Leo tarehe 2 mwezi wa 10 ni siku ambayo Diamond Platinumz pamoja na mtoto wake Nasib Junior wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa. Na Diamond ame share tu picha hii hapa ya mtoto wake Nasib ambaye amezaa na Tanasha, alafu akawa ameandika tu love you twin, akawa ameweka picha hiyo na hii hapa nyingine. Comments za watu mbalimbali, mama yake star huyu wa Uingereza Monique Lowe's Whopper, Esma Zuchu vile vile akasema NJ Smart Boy, pamoja na watu wengine wame comment hapa. Yeye mwenyewe ameamua kuidedicate zaidi hii siku kwa ajili ya mtoto wake, na siku zote hata mwaka jana amekuwa akifanya hivi. Yeye asemi chochote kuhusu na birthday yake zaidi ya kuwaacha tu watu wa karibu wampongeze. Tanasha vile vile naye kampongeza mtoto wake huyu, ambapo ameweka picha mbili hii hapa pamoja na hii, halafu akaandika tu happy birthday son big three, mommy loves you to bits, alhamdulillah, akawa amemtag hapo. Kwa hiyo Nasib leo anatimiza umri wa miaka 3. Wale mpongeza ni pamoja na Fahima, Abigail, Nandi pamoja na watu wengine wakiwemo mashabiki zake. Diamond Platinumz watu wengi sana wamempongeza, miongoni mwao ni Zuchu ambaye ameweka hii hapa picha, halafu akawa ameandika big live long, second slide is how I wanna remember you every day, hashtag hero, akamtagi hapa. Romy kaandika second slide mlikuwa zenu chumbani, kamtania hivyo. Spice kaandika birthday shouts to King D. Zuu Kiziwanda, hili njibu lake Diamond Platinum. Sasa slide ya pili ina nini? Inamuonesha Diamond akiswali. Kwa hiyo kwa mujibu wa Zuchu, anatamani sana kumkumbuka Diamond huyu ambaye yuko karibu na Mwenyezi Mungu, anaswali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimependa hii kuona kwamba Zuchu anamtaka Diamond awe mtu ambaye anasali zaidi. Katika hiki ambacho Romy Jones amecomment hapa kwamba second slide mlikuwa zenu chumbani, na click hapa ili nione kama kutakuwa kuna reply yoyote interesting kutoka kwa either Diamond au kutoka kwa Zuchu mwenyewe. Okay, Zuchu huyu hapa anasema kaka focus kwenye content. Unaona eh? Kwa hiyo amemjibu hivyo Romy. Na Romy amekuwa ni mtu wa utani sana katika hizi posti za watu wao, watu wa WSB. So mtu mwingine ambaye amempongeza ni director Kenny, ambaye unafahamu kwa sasa wafanyi tena kazi kampuni waliokuwa nao pamoja ya Zoom. Zoom imebaki kwa Diamond, alafu director Kenny kaanzisha kampuni yake ya DK. Sasa hapa ameandika nothing else but happiness into your life, akaweka emoji ya love, hashtag big. Kwa hiyo kampongeza kwa style hiyo. Diamond kaja ku comment hapa akisema man like Kenny, na wengi wamefurahi kuona kwamba ni kitu kizuri, pamoja na kwamba wafanye tena kazi, lakini haimaanishi kwamba wachukiane, bali katika siku kama hii